Minista wa maunduma Uiiti County ne ya Masaku Dr. Daniel Yumbya wenda Enenthi Makunae Livoti ila kwedhewa ila moona uleelu masivitalini na kwivetana nzeke ila itonya kwananga Uthukumi inge Yumbya anenea sivitalini wa Kangundo Level 4 ndambukani ila muvia wa Uiiti County ya Masaku uendeeye na kutwaiisye masivitalini kivathukan’yo kukunikila undu Uthukumi uendeeye niwaathana kuhususya mianya ya Uthukumi ma Uiiti ila nando na kula kwena unyibu wa Uthukumi mama takitali ya sebe na mubango wa kongelanga angi Boniface nungu tuwelese. Minista Dr. Daniel Yumbya ati anita na maovisa hii muvia ni waitika undini ya Masakuwa watakanani ndambukila medhito maitua ese masivitali kivathukan’yo no kana kulunga Uthukumi kana kusise hondo maono medhito maitua ewe masivitali ni ya nime kwenda na uthiuka masivitali onde maikithi kana mwene ndhenu wa Uthukumi onesa na vaina madhena mana kuse wa ndhenu wa muvia wa uiti na uimawa mwi. Ziko sahi. Ziko sahi. Tuende tuone. Wananilimanga kusema sidawa iko. Tumeona iko. Daniel Yumbya hivya ya the kanza kesi ya kanavesi. Ndimo ita masivitali ni siya kwa ile witi kanandawa. Mwonde. Pamwe na madirectors na machief officers. Nitu atembelea sivitali wa Kangundo. Na huu ni mubango tuina uo. Hii niyo sivitali ya muonza kutembelea umundi. Nundu nitutembelea te sivitali ingi. Tandatu. Na nitu utembelea ila ingi sionde, siya level 4, tumanyondo kuilie. Kila tu uwetanika na paa, pana inovumi katika social media. Andu mayansi ya kuigilafsi na kuinda awa, onapana ndo yiko. Tuenda uthibitisha ndawa, isu siyepo, na gloves siyepo, na wawu, maitu mwaingi kuwa gloves inza. Tawa wetakana ene ndime na uthasio kuweta kulamata utumika nesa kana kutumwa kudho wa zindu imweza wa masivitali. Aimenda Makunae Livoti kaundini ya Masaku kulamata utumika nesa na ingi kumakule mivetani na nzeke kana neto ila itonya kwananga masivitali siya kioteti. Kabe mundu kutumwa anza ni ya kunesimu kwa kana kwa governor. Ndawa isu na gloves isu siyevo kwa winge. Na hii leo tumetembelea hospitali hii na tumethibitisha kwamba gloves zipo. Na madawa yapo ya kutosha. Kwa hivyo ningelipenda kuhakikishia wananchi wa Kangundo kwamba habari zingine mnazozisikia kwa mitandao si za kweli. Na wale ambao wanaeneza mambo hayo watoe siasa kwa hospitali. Kwa sababu hospitali ni mahali pa kutoa huduma. Nataka kuwashukuru sana wahudumu wa afya ya Kangundo hospitali. Madaktari, wauguzi na wote ambao wanashughulikia wagonjwa kwa kazi nzuri ambao wanajitolea. No kana ingi kwa ile Uthukumi ndi ni hospitali ya kaunti ya Masaku minista wewe aweta kana nimekuongela matakitali vamwe na tethe semo muno muno kusemea nya matakitali kana Uthukumi ala matie wia kana kudhio muya wia wo tutavikite mwini wa kana mwaka ni unge ni asia kana matakitali ala tunengi we mwanya tuina matakitali kana aiti miongo bonza ala tuneki ya matangazo lakini governor ni waisi kana kuibikia mwe wa kana ala matonyete kutia mnyanya makadi place ya wa omauma ni kana kuikethiwe na onyivu wa aiti katika sivitali wa Kangundo na sivitali ila ingi. Sivitali wa Kangundo ulawe kwa titu munono utalo munene wa ene dhika undini ya Masaku umevuwa matungulu na Kangundo uweta kanave na ingi mubango wa kuvingwa nyumba ya isi uka na ya kuthinikia uwe la vinyeye mwini wa December mwakani uu. Na mwamulu kume kuingava na kaundi ya Masaku umiyo yonde ya nyumba ino ya isi uwe dhowe mbe weta na vingwa mwini wa kumina ili wa mwakani uu. Manyaka na paape ICU nyumba ya kuita awawu ala awawu muno na isu ni delu na governor ni wa umia wito. Tuwe miyo kuibika mwe wa December ni kana okea commission ICU Kangundo ni kana awau alam abinye muno maikatu awe kuasa makaboya uwa baku ito. Kaundini ya Masaku nyenito waboni mutisia.